See body, yo. Wow. Sasa kama nilikaa basi kishi ni kubwa naweza kaa hapo. Nimetoka tu hapo sasa hivi nikienda kushika simu. Hebu tafuta weka huko. Lazima ukae hapo. Nitakugalia. Sawa, nimekwambia. Hey! Haya, na uko serious? Kaa hapa. Nimekaa hapa alafu nakuja unakaa hiyo mtabia gani? Mimi sitoki nakaa hapa. Mwenyewe unaniumiza. Na si utoke nikae. This man. Sitoki. Mimi pia sitoki. You know one of my cousin, like that. Oh my God. Jesus! The Bluetooth device is connected successfully.